halkani waa RTN. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa RTN, karibuni tena kwenye upembuzi wa RTN kutoka hapa makao yetu makuu jijini Nairobi. Ni mimi wenu Abdi Ahmed Abdullahi. Hii leo mgeni wangu akiwa ni Maur Bwana Maka, mwenyekiti wa chama cha Uzalendo ambaye pia anagombea useneta wa Tana River. Na naomba wasikilizaji tuhangaike sote pamoja. Naam, Maur, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mnahisi ulishawahi kugombea kiti cha ubunge Likoni, na pia 2007 kulikuwa kuna zile harakati za urais, za kugombea urais kupitia chama cha Uzalendo. Hebu kwa kifupi turudishe nyuma, kwa kifupi tu. Naam, asante sana. Ningependa kukaribisha, si kugombea kiti cha Likoni bali nimejihusisha katika ugombea wa kiti cha Kisauni. Kisauni, kumradhi, sawa sawa. Na kiti cha Kisauni nimekigombea wakati mara ya kwanza mwaka 1992. Hiyo tu ni baada ya kutoka shule. Na ndio nafikiri mpaka leo Kenya hii nimeshikilia rekodi ya kuwa mgombea mchanga kabisa kwa wadhifa wa ubunge palipo, kwa sababu nilikuwa nagombea kwa mara ya kwanza nikiwa na miaka 19. Halafu hatimaye nimejihusisha tena na kugombea wadhifa huo mwaka 2005 baada ya mwenda zake Karisa wa Maitha kutuacha. Halafu hatimaye tena nikarudi katika ulingo huo mwaka 2007. Ndio nikagombea kwa mara ya kwanza na chama ambacho najivunia kukisajili mwenyewe, chama cha Uzalendo. Nikiwa na wagombea wengine wengi tu ambao niliweza kuwashawishi kujihusisha na fikra ya ujamaa ambao kwa ndio imeshabikiwa sana na chama cha Uzalendo. Na hatimaye tena mwaka 2013 sikujihusisha na ugombea wote kwa sababu nilijikita sana katika siasa za kujenga chama na kujihusisha na mirengo ya kile ambayo ilipowepo imebuka ya kisiasa. Sasa hatimaye hivi mwaka 2017 ndio nakuta nyege za siasa zimenikabili tena. Na sasa nimejitweka tena katika siasa za ugombea wadhifa wa useneta wa kaunti ya Tana River. Kidogo kulikuwa kuna purukushani aina fulani ya mvutano ambao nahisi pia mlifikishana mahakamani kama sikosei, wewe na Wavinya Ndeti, kuhusiana na chama cha Uzalendo. Hebu unaweza kutugusia kiini cha hayo, cha malumbano hayo kilitokana na nini? Asante sana kwa kunukuu kilima chake yeye mwenyewe. Naweza kuambia Waswahili wanasema yaliondoele sipite. Tugange ajayo. Kwa hivyo sioni kama tuweza kuwa tunayatia umuhimu sana kujadili hayo, lakini kwa uchache tu tatizo limekuwepo ni kwamba ni kama biashara. Unaweza kutengeneza biashara yako hapa ukaibuni wewe ukaimarisha, alafu hatimaye biashara ile ikaishia kupokea wateja wengi ikapendezea. Basi kuna wengine unaweza kualika katika ile biashara kuja kusaidia katika kuishughulikia, kuimarisha, kuyangaikia. Lakini pindi inapozidi kushamiri na kuzidi kuleta mapato ya kupendeza, basi unakuta mwingine anakuambia hapana, si yako tena, ni yake. Ni kama ndugu Abdu, unaweza kuzaa mtoto akawa mzuri, akawa imamu, akawa shekhe, akawa anapendeza kila mtu. Mwisho utakuja mitano ukisikia mwanangu huyu. Kila mtu amuita mwanawe. Unasikia unavumilia tu kisabuni, ushafahamu? Kwa sababu anapendeza. Sasa chama cha Uzalendo tumejihusisha katika kukipanua kile chama. Yatakayoeleweka kwamba ni chama cha kwanza kutoka jimbo la Pwani ambao kimeweza kujikita katika kujisambaza taifa zima pasipo na uoga. Kumbuka tuna vyama vingine kutoka jimbo la Pwani kama kadu asili, kama shirikisho na vingine waoga, kutoka maana na kwamba pamekuwa na hoja ya kitabia ya kwamba watu wanakuwa unazungumza kuhusu siasa na kujikita katika siasa za eneo moja tu peke yake. Lakini sisi kwa kuelewa, ama mimi binafsi ambaye ni mwanzilishi wa kile chama, kwa kuelewa siasa ni nini na maksudi ya chama cha kisiasa na malengo ya chama cha kisiasa kwa mujibu wa katiba, ambao malengo unaposajilisha chama, makusudi ya chama ni kuchukua hatamu za uongozi wa taifa. Japokuwa kulingana na tabia za kisiasa za Kenya ambazo ni tabia zenye mtazamo finyo au zinazoambatana na siasa mgando za watu ambao wamefilisika kisiasa, wanafikiria kusajilisha vyama malengo yake ni kutengeneza senti kutokana na harakati za wagombea. Sasa lakini msukumo wangu paka kesho wa fikra yangu ya chama cha Uzalendo ni hatimaye siku moja kuchukua hatamu za uongozi wa jamhuri ya Kenya, aima kutokana na ugombea wa urais, aima kutokana na uwezo wa kuweza kuwasilisha wagombea wengi. Japokuwa
kwa sasa kunaanza kuingia katika hali kama ya giza kutokamana na utaratibu ambao tuko nao wa kikatiba. Sasa umeletwa mfumo mwingine mpya ambao kwamba hauambatani na fikra ile ambayo ilichochea kutengeneza chama wakati ule, kwa sababu wakati wa nyuma tuseme tunapotengeneza chama cha Uzalendo mwaka 2007 kwa katiba ya zamani, tulikuwa tunaelewa ya kwamba ni rahisi chama kutengeneza na kuchukua uongozi wa taifa kwa fikra ya kichama, kwa falsafa ya kichama, chembelecho kama vile KANU. KANU ilikuwa ni chama japo kuwa kilikuwa na mapungufu. Unajua ni kama vile binadamu, hata wewe unaweza kuwa msomi lakini unapoishi muda mrefu utafika pahali akili yako inaanza kumea kutu. Sasa ni kama KANU iliweza kuhusika sana katika harakati ya kugombea utawala ama kumpurukusha mkoloni hapa. Lakini ilipopewa hasa hatamu za kufanya kinyume na ya mkoloni, ikatumia formula ile ile ya uongozi aliyokuwa kitumia mkoloni, alafu kikachama kaanza kusagaa, mwisho kukamea kutu, mwisho kaha kifai. Na maradhi yao utakuta sasa kama sasa hivi kumeshuka chama kingine cha ANC Afrika Kusini. Chama ambacho ndio chama kimebobea, chama kizee, chama kikubwa, chama chanja kutegemewa. Lakini kutokamana na kwamba sasa majukumu yamebadilika. Ilikuwa mwanzo ilikuwa kimetengenezwa makusudio yake ni kuondoa utawala wa kiimla wa walio wachache. Exactly. Lakini lengo lile lilipopatikaniwa sasa limepewa jukumu sasa tawala bora kuliko utawala ule. Hapo sasa watu wanaanza kuchemsha. Sasa kwa mujibu wa katiba ya sasa, tatizo pale linapokuja ni kwamba muundo msingi wa katiba mpya tuko nao una mapungufu makubwa sana, kiasi ya kwamba hauwezi ukaongoza chama na kichukua utawala wa nchi kwa misingi ya kifikra, kwa misingi ya falsafa. Mambo yalivyo sasa, ila lazima utoke kabila kubwa. Ndio tatizo tuko nalo sasa. Lazima utoke kabila kubwa. Utoke kabila kubwa na makabila mawili matatu yakiamua kushikamana, basi halasi yanakuwa ni wepesi kwa wao kuweza kunyanyasa wale wengine. Wale wengine tunaishia kuwa ni mashabiki tu, ni halasi. Lakini chetu hamu hakipo. Kutokamana na kwamba wanapozungumza kila mmoja sasa hivi sasa anakuambia politics is numbers. Politics na kila pahali tena anakuona msomi, mtu na akili zake, mtu ameelimika kabisa. Na ile hali kinyume siasa, hakuna kitu numbers za kisiasa huwa zinatokamana na uwezo wa kushawishi watu kifikra. Kwa hivyo kwa ufupi unamaanisha kwamba Mheshimiwa Mauru Bwana Maka, kwamba hizi manifesto ambazo zimezinduliwa na Jubilee, zimezinduliwa na CCU, zimezinduliwa na NASA hazina msimamo wote, ina maana hazina msingi katika msingi muundo msingi wa hii katiba. Ushafahamu Na naweza kujisifia ni hatujapata nafasi kutokamana na hii zogo ambalo tumekuelewa nayo ndani ya chama cha Uzalendo, ambayo imefanya tumepoteza muda mwingi mahakamani tukitatanisha nani kiongozi wa chama, nani ambaye ni mwanachama, nani hali kadhalika. Imetupoteza wakati mwingi. Lakini tungekuwa tumepata fursa ya kulaunch manifesto chama cha Uzalendo, ungekuja kushtuka kwamba iko tofauti sana na hizi manifesto ambazo wenzetu ambao wametangulia kuzi haswa Jubilee ama NASA. Kwa sababu naweza kuambia kitu kimoja, manifesto kwa lugha ya Kiswahili ni ilani. Ilani ni maagano ya kile chama. Ni maagano ambayo yanatumika kuwashawishi wale wapiga kura ya kwamba mtakapotupa sisi matarajio mtakayoyapata kutokamana na sisi ni kadha wa kadha wa kadha. Unapokutana na ilani ambayo imebeba sura ya mtu mmoja ama sura mbili, ilani haifai kabisa kamwe kubeba sura ya mgombea. Ushafahamu Inabeba fikra ya kile chama. Unaona? Alafu na inabeba na sifa na mikakati na miundo mpango ambao wamepanga sisi tunafanya. Lakini unakuta saa hii kuna manifesto ambayo kwa kiasi kikubwa imejikita katika sura za watu binafsi. Na sisi binadamu dhaifu, ushafahamu ambaye kwa mfano naweza kuambia mwenye kamilifu tunaamini katika imani ya Kiislamu ni kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushafahamu. Lakini atakaoelewa ndugu Abdi, kuna watu wanalala njaa leo. Utakaoelewa kuna watu ambao mambo yao hayawaendei. Ina maana Mungu ana mapungufu? La. Sasa ikiwa sisi tuna imani Mungu ndio mkamilifu, wewe binadamu unakuja kutusifia sifia nini kuwa kama wewe binafsi utatufanyia kadha kadha na tutarajia kuwa itakuwa. Ushafahamu? Sasa panapo panajengeka hoja za urongo ama zijengeke hoja ndio. Kwa hiyo wanapiga watu shere. Ni kupiga watu shere kwa sababu siasa za Kenya tangu uhuru ni urongo. Ndio tatizo, ndio changamoto kubwa tuko nayo. Tulipata uhuru kwa misingi ya urongo. Tulipata fursa kuunda serikali kwa misingi ya urongo. Mpaka sasa tunaendesha serikali yetu kwa misingi ya urongo. Na mpaka leo unakuta Mkenya cha mno aweza kuambia tu, kwa sababu uhuru wake ambao anaweza kujiringia nao huyu mtu anayejiita Mkenya ni kwa sababu ni mtu mweusi ndio mwenye kutawala.
lakini sio fikra mtu mweusi au sio malengo wala maazimio ya kumwezesha mtu mweusi ndio yanayotawala. Na ndio unakuta miaka 50 takriban miaka 56 ya uhuru imepita, lakini hali ya Mwafrika katika nchi yake bado ni yako katika umaskini wa kichochole, yuko katika viki, yuko katika adabu. Unafahamu? Ukiangalia uwekezaji wa serikali paka sasa unaekezwa zaidi katika taasisi. Hemo kwa mfano nenda angalia Continental House. Inachukua bilioni ngapi kutengeneza Continental House? Nyingi tu. Takriban bilioni 10-12. Takriban unafahamu. Lakini ukienda Vihiga, unaona kuna hospitali ama zahanati ambayo haina dawa. Sasa. Kwa hivyo Mwafrika anakuonyesha cha muhimu ni kipi? Sio wewe mtu wa kawaida, sio maslahi yako, sio hali yako. Kwa hivyo bado bado naamini kauli ambayo uliitoa hapo kabla katika jukwaa tofauti ya kwamba Kenya tuna wingi wa wanasiasa lakini tuna mafuriko ya wanasiasa lakini uchache wa viongozi. Bila shaka. Hilo lipo kwa sababu ukiangalia kama sahi pia utakuta kwa kiasi kikubwa sasa siasa ime kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiswahili imebinafsishwa, ama kwa lugha ya Kiingereza sema imekuwa privatized ama imekuwa commercialized. Sasa. Kiasi ya kwamba sasa iwapo mambo sasa siasa ya Kenya imesukwa na mambo mangapi? Mawili. Ima utoke kabila kubwa, garantia kupata uraisi, unaweza. Au na tena sasa ukitoka kabila kubwa na hauna kitu, sahau. Ushafahamu, ukitoka kabila kubwa na hauna nini? Hauna kitu. Sahau. Manake hata huyo mpigaji kura mwenye pia, amebinafsisha fikra yake kwa kuelewa. Anapo muona mwanasiasa, tukuona kama ni ATM inatembea. Ala. Atamuambia sambazie, akimaliza sambazie, amambia sibisi yalala, akimambia sijamka, basi tuganyie nini. Na imevurugika kila pahali. Hata ukienda katika mikutano yote ya kihadhara, mwanasiasa yote atakwambia, akisha hutubi, anaweza kuzungumza maneno mufti, anaweza kaeleza watu ahadi ya ukweli, ana dhamira, ana ghera, ana uzalendo, ana hamu kabisa. Mambo ya hivyo shafahamu. Lakini atakapotoka jukwaa kuna mrututu wa vijana unamgoja pale. Anambia sasa mzee vipi? Hujatuona sisi. Sasa mtakuta mtu kama hawa vijana kama hawa wanaweza kuona ni watu 10 atapiga nani kura mwisho? Hana kumpigia mwisho atakuwa amechanganyikiwa. Sasa unakuta ni game of chance. Yaani ni siasa yapata potea ni kamari. Na tukiwa na mazingira ya namna hiyo ya kisiasa. Bila shaka hakuna atakaye kuwa na uaminifu, hakuna atakayekuwa committed na utawala wa nchi hii, kwa sababu kila mtu anapokalia kiti cha utawala anakaa na kiburi, anakaa akiwa anajua kilichoniweka mimi hapa ni kabila langu kubwa, kilichoniweka mimi hapa labda ni mbari yangu kubwa, alafu zaidi na kilichoniweka mimi kwenye haya hicho hao huu wadhifa ni senti zangu. Je, atakuwa mwadilifu kwako? La. Je, atakuwa na haya kwako? Je, atakuwa na hofu ya kwamba mimi nikisipofanya Mwenyezi Mungu ataniadhibu? Hana, kwa sababu chembele cha Kiswahili anakuambia dua la mwewe halimpati. Dua la kuku halimpati mwewe. Sasa kwa kifupi. Kwa kifupi, haya yote ambayo unayazungumzia kwa kifupi kulingana na mtazamo wako yanaweza yakabatilishwa ama yakageuzwa namna gani? Bila shaka mambo haya huwa yanapendwa ni si, hii kansa ama hii haya virus ambayo imekabili Kenya si ati ni maradhi yasiyotibika, la hasha, yatibika sana. Aha. Lakini yatatibika mara kwa sifa mara kadhaa. Ya kwanza mpaka pawe na viongozi wenye kupenda sera au siasa zenye kuundwa na falsafa ya mapinduzi. Na naweza kupa mfano mzuri, mfano hai marehemu Julius Kambarage Nyerere. Kasa. Amesifiwa ya kwamba kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifaulu kufanya mapinduzi akiwa yeye ni rais. Anapindua serikali yake mwenyewe. Kachaguliwa na chama cha tano. Lakini mwisho akaelewa kwamba ile tano pale ilipofika haiwezi kuafikia malengo yaliyolengewa na waasisi wa taifa lile. Kwa hivyo akaamua kuleta wengine karibu, akamletea Afro Shirazi. Na kile aliyetaka wakatengeneza Arusha declaration. Yeah. Walipotengeneza Arusha declaration wakatengeneza serikali ya mapinduzi. Ndipo nakuta leo chama cha mapinduzi ndani ya Tanzania licha kina changamoto za kikawaida za kisiasa lakini kimekita. Okay. Na chama kile kimeelewa ni wananchi. Leo miundo msingi, yani vyuma vyote ambavyo tuko navyo, utaambiwa kwa mfano chukua Jubilee. Nenda Kiambu saa hii ukaulize watu wa Kiambu wanaunga chama gani mkono. Atakwambia sisi tunaunga mkono Jubilee, tena sisi ni damu. Ushafahamu? Haya, tupe sera ya elimu ya Jubilee. Chwe, hamna kitu. Hamna kitu. Toka hapo nenda Kisumu. Ushafahamu? Ambapo kuna ufasi sugu. Wa chama mathalan ODM
Ukiwauliza wewe chama chenu tunakiunga nani, wacha mchezo, chama sisi ni chama ni ya baba. Hawaulize sera ya ODM ya masuala ya kigeni. Akwambia kuna mwenzako aliuliza swali hilo juzi hapa na hakupona, hakutoka mzima. Kwa hivyo kama unarudia ujinga huu hapa, usiletee upumbavu wako hapa. Ushaona? Kwa hivyo unakuta ya kwamba, lakini ondoka hapa, nenda Kariakoo, soko la Kariakoo Dar es Salaam. Muulize mchuuzi wa kawaida kuhusu sera ya elimu ya CCM, atakupa. Okay. Ushafahamu? Kutokana na kwamba siasa Kenya vile inavyoendeshwa, kwa sababu hata ukiwa unatoa ilani na unatoa ilani karibu na uchaguzi, unakuta watu hawapati fursa ya kujikita na ilani kama ile. Na pindi mtu anapochaguliwa anasema haya ndio tutakayoyafanya, lakini sio anaoyategemea kumpatia utawala. Chembelecho unakuta kwa mfano CCM juzi imepigwa na changamoto, Lowassa ametoka. Unaona? Alipotoka Lowassa na ndio alikuwa ndio kiongozi nyota amemtegemea. Alitingisha sana. Alitingisha mwanzo. Lakini CCM kutokana na kwamba halmashauri kuu yake ina watu ambao ni wakongwe wa kisiasa, wana utaalamu mwingi na upeo hapana, waliona huyu bwana katoka upande huu huku atatutia maji. Tutafanya vipi sisi tuikoe CCM? Ndio wakatafuta mgombea mwingine ambaye hakuwa anatarajiwa. Okay. Hakuwa kwenye dira, unashafahamu? Na ambaye ni msafi. Lakini msafi. Sasa wakajua kwanza walikuwa wangemkabidhi wananchi wa Tanzania Lowassa, wale Chadema na nani wangepata uhai, manake ni ngoto kila siku. Lakini walipohakikisha wamemtoa, wakaweka mwingine, ikawa kumtusi Magufuli, tunaanza wapi? Saka. Kumkashifu, tunaanza wapi? Saka. Mwisho wa kuisha chama kimetoboa. Kutokana na kwamba kimekuja na sera mpya ama na azimio jipya kusema kwamba sasa tutajikita kwa vita dhidi ya ufisadi. Leo sasa wameahidi, walioahidi wanatekeleza, hawatekelezi? Wanatekeleza. Na tunakuta sasa ukimuuliza mtu wa kawaida, moja hapo ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ipi, atakwambia kwanza walipotuahidi watapiga ufisadi, hivi watu wameumia. Maana kesho kweli watu wamefika, watu wanatandikwa. Lakini hapa kwetu tutakuahidi, tutakufanyia hili, tutakufanyia hivi, tutakutengenezea ngazi ya kwenda mawinguni, kila mambo mazuri mazuri utaambiwa. Lakini kwa sababu kinachomweka mtu kwenye mamlaka sio ile ahadi, wala sio falsafa ya chama. Inafanya mtu anakalia kiti na kiburi. Sasa hata kukiwa na tetesi kama za ufisadi, utapiga nani wewe? Na walio kufadhili wewe upate ile mamlaka ni hao hao. Utakuwa na uwezo wa kupiga kweli? Inakuwa ni changamoto. Mauru Mwanamaka, twende Tana River. Naam. Tuna katiba mpya ambayo kidogo umeipiga ngumi hapo mwanzoni. Lakini tuna katiba mpya ambayo ugatuzi ni kwamba rasilimali zimepelekwa karibu na wananchi. Tana River ina umaarufu, sijui naweza nikauita umaarufu ama naweza nikauita udhaifu wa eneo ambalo lipo nyuma sana kimaendeleo. Bila mapendeleo yote, hii miaka minne na uchafu, tunaelekea kukamilisha miaka mitano ya serikali za kaunti hapa nchini. Kwa kipimo chako, kuanzia moja hadi kumi, unawapatia vipimo vingapi Tana River? Kwa hakika hiyo ni changamoto, lakini kwa kuwa muungwana sana, naweza kuwapatia kama nafikiri zile marking scheme ya university huwa napewa ni kama ni 3 out of 10 au ni 2 out of 9. Ushafahamu? Kwa hivyo Tana River kukiwa kuangalia sana, kwa sababu hamna kule kwetu Hola Laza wametuwekea barabara ya lami, basi naweza kuwapatia kama 3.5 out of 9. Kwa nini? Kwa kiasi fulani, unajua mgala muwe na haki yake mpe. Sasa. Ushafahamu? Hamna yote amemshinda kufanya, lakini hii kidogo kutondolea vumbi katika Capital City ya Hola. Lazima tusherehekee. Lakini tunaporudi kwingine, nakwambia ni msiba mkubwa. Naam. Ni msiba mkubwa kutokana na kwamba eneo kama kaunti ya Tana River. Naam. Kufikia hii miaka minne unusu takriban ambayo itapigwa kwa kipimo ya mkupua miaka mitano. Imeupokea takriban bilioni 23. Yes. Kwa sababu tunapoanza mwaka wa fedha wa 2013, 2014, Tana River iligongwa na bilioni takriban bilioni 3.2. Sasa. Mwaka 2014 na 2015 Tana River ikagongwa tena bilioni 3.7. Alafu tuondoke tena mwaka 2015-16, Tana River ikaenda kagongwa takribani nukta bilioni 4.2. Huwa 2016-17, Tana River imegongwa bilioni 4.7. Tatizo ni kwamba hakuna cha kusherehesha
cha kuonyesha kwamba yani ni msiba mkubwa unapokuwa kuna nchi ama serikali ya kata, au kwa county ni kubwa sana mpaka labda hujui maendeleo ya kwa tatizo ni kwamba kuna utawala ambao administration kule inaongozwa na kiongozi ambaye ni mshamba. Aha. Ndio tatizo. Maana yake unajua hata unajaribu kuiba na si nyingi mno unakuwa hata uwezi kuiba. Sasa unapokuwa huna madudu, yani uzalishi maarifa, una maono, una mikakati, una nini, zitarudi treasury. Sasa ndio tatizo tuko nalo. Alafu tena unapokuwepo kuwa sehemu inaongozwa na utawala ambao kwamba umejikita kwa misingi ya ukabila. Ya kudhani ya kwamba mimi nikiwa governor hapa makusudi ya mimi kuwa governor hapa ni kuwezesha kabila langu peke yake. Na hilo kabila peke yake ikiwa aliumbwa na Mungu na hawajafika mbali, wewe binadamu utawafikisha wapi kwa misingi hiyo? Haiwezekani. Kwa hivyo pamekuwa na tatizo ya kwamba kuna mambo mengi ambayo hayafanyiki vile natakana kufanywa na tulikuwa tunatarajia ukiweka kilomita 10 ya lami ndani ya Hola kuwe na kilomita 6 basi ya lami ndani ya Gariseni na kuwe na ingine 5 ndani ya Bura ama ndani ya Madoga halikadhalika. Halafu kuna kuwepo lazima na uongozi ambao unahusisha watu na uongozi lazima usilete fikra za watu ambao wanakuwa ni wabunifu. Wabunifu mbali na kuweko kuna hii document maarufu ambao wanakatika kila county wanaita County Integrated Development Plan. Yes. Ambao mara nyingi tuna matatizo. Watu wanachukua pambe wao na maofisa wao ile watatu wanawapeleka lodging fulani ama hoteli Malindi wanavyo wanajifanya wanaweka input alio wanapewa per diem wakitoka hapo wanasema hii ndio tunakwenda kuimplement. Lakini unakuta hakuna ule uhusika wa wazi wa kuleta expert kutoka nje na kuwahusisha wenyewe kusema tunataka hii nchi iendelee namna gani. Halafu ikiwa wewe kiongozi kwa sababu mara nyingi huwa mimi napata mapungufu ya viongozi wengi wale ambao wanasema wanaongoza huwa wanataka kile kiti tu kukikalia. Aha. Lakini hawaongozi kwa action. Maana yake ukiwa unataleta expert akuchorea ramani ya nyumba yako lazima wewe uanze kuwa kwanza kuvisualize. Okay. Kuikutoa fikra hii nyumba nataka nyumba ya ghorofa 15. Lakini sura yake nataka iwe hivi. Sasa ndio yule a designer ama architect ana pick idea yako. Sasa ukija ukitengenezewa kwa mfano kama kana county development and integrated development plan ya county. Lakini asilia yake si fikra yako. Je, kuna pale utakapofika? Uweze kufika. Okay. Na isitoshe ukiangalia kwa mfano ndani ya Tana River, changamoto ambayo kubwa tuko nayo na ndio mimi nalalamika na lia ngoa nasema natamani watu wa Tana River wakubali waingie hamu na ghamu ya kunipa mimi ile kazi yao. Alafu waone vile mambo miaka mitano utakavyowapambia. Maana yake ni pambe mimi. Ungeanzia wapi? Ah, wewe unasema nini bwana? Chache. Ni kwa kwanza tatizo kubwa ambalo tuko nalo Tana River ni ukosefu wa uwekezaji wa maana. Kwa sababu tatizo kubwa la Tana River kwanza imelengwa na imetengwa ni serikali. Na iwapo mimi nitakuwa kwa sababu ile kazi ninatafuta kule kwa definition yangu ninaita kazi ya watchman au kazi ya senator, yani kazi ya messenger. Unajua katika majukumu ya senator ni majukumu manne na yamegawanyika kwa mapande mawili. Aha. Moja ni watchman na ingine ni messenger. Aha. Na sasa ikiwa mimi ninapata governor, kwa hivyo unakuwa watchman wa nani kwanza? Mimi ni watchman wa ile county. Aha. Kwanza kuhakikisha mgao wake unapata ule mgao stahiki. Aha. Ukileta mpango ambao haueleweki tutapigana vita tuhakikisha mgao unakuja. Aha. Kwa hivyo wewe una banana na governor. Na banana na nani? Na banana na rais ama na serikali. Aha. Kutoka treasury. Okay. Ya kwamba mgao wetu kama hii 4.7 bilioni haijaingia kilini kwa sababu kwanza mimi naamini ya kwamba tuna qualify kwa kitu kinaitwa Marshall Plan kule ama ile inaitwaje inaitwa equalization fund. Okay. Ambao kwa msingi wote kama huo utakaowezesha ile account inapewa kipato ambacho kinawezesha kufanya mambo yake kwa nguvu. Na ikiwa hauji yule ambao unataikaniwa na kisha anapiga kokoro kuhakikisha tupate kile ambacho tunataka. Kwa hivyo lazima kuna kuwepo na wasiliano na ushirikiano mkubwa na governor. Kwa sababu tunapofanya estimate zetu tujue tunataka kuendelea hii kuendeleza hii county. Na lazima tuwe na kasi aina fulani. Kwa hivyo kasi ile lazima iwe na maafikio. Kwa hivyo yale maafikio yatakuwa yanahitaji nini? Kwa hivyo sitakuja hapa Nairobi muniekie kile mnachotaka nyinyi. Mtaniekie kile ambacho tunachokitaka sisi. Kwa mujibu wa mgao wa kitaifa. Alafu tutoke hapo na kuwa watchman kwamba kishafika kule kwa governor. Sasa kile naye governor si wa kukila yeye na wapambe wake. Ni wa kuwajibikia wale waliotupigia kura. Kuhakikisha yale mambo malengo yetu, maono yetu ambayo tunataka yanafikiwa. Tunafanikiwa. Unafahamu? Tuondoke hapo. Tena ni messenger. Messenger kwa nani sasa? Na messenger wa serikali ya county. Na ni messenger wa mwananchi wa Tana River. Kwa leo kwa mfano, tuna wafugaji chungu tele ndani ya county ya Tana River. Lakini wachungaji hawa huwa nasikia mara nyingine hukosea wakajiita wafugaji. Na hawajafuga chochote. Vokazio mimi naona wakifuata ng'ombe nyuma, hanoni mwenye ng'ombe wala hanoni. Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo kulingana na wewe,
kuna tofauti kati ya mchungaji na mfugaji. Kwa hivyo tofauti kubwa sana. Tulionao kule ni wachungaji, wale si wafugaji. Wale wa mchunga ngombe tu asiliwe ni simba. Aha. Lakini hajamfuga. Sawa sawa. Maana yake ukitaka kujua mfugaji, aha, nenda Limuru. Nenda Kiambu. Nenda huku Rift Valley. Aha. Utakuta wafugaji. Okay. Ana ngombe 10 lakini anasomesha watoto secondary, hana stress, anasomesha university, mambo yake yamwendea, biashara zake za mwana ngombe ngapi? Lakini huoni kwamba huyu ambaye yuko Limuru na yule ambaye yuko Jardente tofauti ipo kwenye rutuba ya nchi, rutuba ya ardhi. Hapo ndipo tunakuja. Na hapo sasa ndio mimi nataka kusika. Kwa sababu watu wetu wamekuwa wanataka kumlea mnyama kadiri ya vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba na kadiri ya vile alivyotuumbia mazingira yetu. Ili hali sisi binadamu tumepewa sifa mbili. Tumepewa sifa ya kwanza ni akili. Ushafahamu eh? Alafu baada ya kupewa akili kutamani inakuja na roho yetu. Ushafahamu? Kwa hivyo paka ujitamanie mazuri. Mungu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anakuambia habadilishi watu mpaka wenyewe wakubali kujibadilisha. Sasa wewe ikiwa wewe wachunga ngombe kila saa hutaki kumpandia nyasi, wewe ushajua ile nyasi kwa kwako ina dhiki, wewe ushajua mazingira yako yana dhiki ya maji, wewe hutaki kutafuta mama kuja na maarifa bunifu ya kujua ile maji utapata vipi, wache kumtesa yule hayawani. Wewe hutaki kujua vile ambavyo utaleta nyasi ya kileo ili umlishe umnoneshe yule ili umpeleke sokoni utengeze senti. Wewe unataka kwenda naye vile vile ulivumbwa na Mungu, na Mungu ashakwambia kwenye Qur'an amekuruka, habadilishi watu mpaka wenyewe wakubali kujibadilisha. Sawa sawa. So you have no excuse. Okay. Uwezi kusema Mwenyezi Mungu hapa ulitupa sijui hapa dhiki, sijui huko rutuba, sijui na. Wewe angalia nchi kama Israel. Israel wana import fruits, wana export fruits to Kenya, mangoes. Sisi hatuwezi kuna wakati kuna mangoes za kutosha Tana River. Hatuwezi hata kuzuishia jeshi la Kenya. Mango ya Tana River. You know, haingii. It doesn't make any sense. Okay. Alafu Tana ukiangalia Israel ni desert yote. Okay. Hata mto inabidi paka wapige Jordan ndio waweze kugema yale maji yao kutoka nini? River Jordan. Sawa sawa. Unaona? Sisi tuna mtu mzima kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ametuahidi kwamba tukienda peponi tumeahidiwa mto wa asali na mto wa maziwa na mambo yote mazuri pamoja paka na makurulai. Sawa sawa. Ukija kwetu Tana River Mwenyezi Mungu ametupatia advance ya mtu wa Tana River. Unapeleka billions and billions of gallons of water per annum to the Indian Ocean. Tuna faida gani nao sisi? Ikiwa sisi twa exportiwa maembe, aibu iliyoje, unakwenda hola unanunua pakiti ya mango juice made papa produce of Israel. Ni matusi ama si matusi hayo? Bala shekhe. Leo mimi niko ndani ya hola ninakunywa chai ya maziwa ya maziwa ya Brookside na ng'ombe zimejaa mrututu wa ng'ombe mazaidi ya 500,000 ndani ya Tanzania. Hava exporti hata mpaka lita moja ya maziwa tu KCC wala tu Brookside. Leo utaniambia hao ni wafugaji? Hao si wafugaji bwana. Lakini hao sasa ni wachungaji. Sasa mimi nataka nihusike ya kwamba naweza kuleta strategic investor ambaye ataingia nao katika partnership. Okay. Unatengeneza wale watu wanakuwa kama ranches. Ukiwatengenezea ranches, unawatengenezea kama ni sako, unawatengenezea kama ni kampuni, wanakuwa owned by shares. Ng'ombe zao, unajua mambo ya kukaa na ng'ombe kitamaduni. Una ng'ombe 500 na hulipi income tax. Wajua haingia kilini pia. Una ng'ombe 500 alafu wewe huvuna faida nazo. Ni afadhali wewe na ng'ombe 500 lakini umetengeneza ranch, ranch ambayo tutatengeneza deep. Ndani ya deep hapo msijui veterinary officer, veterinary doctor yuko hapo, tutakuletea nyasi hapo. Kwani hizi pesa zinaletwa za county za kazi gani? Kwani unafikiri hizo pesa zimekuja kulipa hao ma civil servant wanaolipa huko peke yake? La hasha, hizi senti zinatakikana pia kuhusika katika kunini, kuchibua na kuchochea maendeleo ya wale waliopiga zile kura. Na mojawapo ya kuweza kutibua hayo ama kuchochea hayo maendeleo ni kuweza kuwashurutisha na kuelekeza watu kwa mipangilio kama hiyo. Ushafahamu ili waweze kuwa nani more productive. Kwa mfano ikiwa mimi ninafikiria ndani ya kaunti ya Tana River na yule governor ambaye ninampigia debe kwa tumefaulu tumechaguliwa, nina azma ya kushindikiza madiwani wetu waweze kuwasilisha katika bunge la serikali ya kata bill ambayo tutaita county consolidated fund. County consolidated fund inakuwa ni kutengeneza fund ndani ya county itakuwa inafanya ina operate kama vile unaona Exim Bank. Okay. Exim Bank kama ile ya China. Ukiwa na benki kama ile unaipatia 500 million kwa mwaka. Sasa hawa wafugaji, hawa wakulima, ukitaka kuondoa dhiki na fitina ya mitafaruku iliyoko, vita, fujo, fitina. Wajua fitina, fujo, vurugu huwa inaletwa na dhiki za kutokamana na wivu, njaa na ugafi wa rasilimali.
Unaona? Mm-hmm. Sasa ukiona wewe walala njaa, mm-hmm. yule yuwala, mm-hmm. utakuwa radhi binadamu? Hautakuwa radhi. Mm-hmm. Patatokezea fitina na mtakosana. Kwa hivyo ukitaka kuweka amani ni sababisha watu vipato. Sasa ukiwatengenezea consolidated fund kama ile, mm-hmm. watu wanakuja kukopa kwa sababu kama sasa hii, mm-hmm. hakuna vile mtu ambaye ni mfugaji wa Tana River, mm-hmm. hakuna vile ambaye ni mkulima wa Tana River, mm-hmm. ataweza kufaulu kiuchumi, ima labda sasa hii awe na uhusiano na governor akaibiwe tenda, mm-hmm. apepe sasa magendo, mm-hmm. ndio ataweza kuendelea. Mm-hmm. Lakini sisi kwa sababu tunajikita kwa imani ya Kiislamu, hatutaki haramu, mm-hmm. na hakuna haja sababu ya wizi wizi usio na kifani, kwa sababu lazima tupige vita ufisadi. Tukiwekea watu access ya capital, mm-hmm. leo Equity Bank iko Tana River, mm-hmm. KCB iko ndani ya Tana River for the last almost 50 years, mm-hmm. na vijibanki benki vingine viko hapo. Mtu wa Tana River hana title deed, mm-hmm. haya atakopa wapi wewe pesa akiwa hana security kwa benki aweze kupata mtaji wa kuendeleza biashara yake? So how do we rescue the situation? Unajua ya kwamba problem yetu ni kwamba watu wetu wako na problem, wana mapungufu ya ku access capital. Hawana ma godfather, mm-hmm. hawana matajiri. Kila umuonae ntabu, kila mwingine ntabu, kila umuonae ntabu. So how do you rescue the mission? Lazima utengenezee funding ambayo kwamba itashirikiana na wao, ina invest kwa lile linalofanya, alafu ina recover cost yake na regesha, faida inawaachia wenye, unawapatia take off. Okay. Ukiwapatia take off, na ndio unaona wachina wafungwa, wezi, matapeli nani, wanakuja Kenya kutafuta tenda, wanakuja Kenya wanatafuta matenda. Okay. Wanahitaji kuja na hela ndogo tu, mm-hmm. wanahonga honga hapa jamaa zetu, mm-hmm. wanapewa tenda, mm-hmm. performance financing ya nini, performance financing sio viki yao, mm-hmm. kazi yake anarudi China, Exim Bank inamfund, mm-hmm. kutokana na kwamba akilipwa, mm-hmm. ile cheki itakwenda kwenye Exim Bank. Okay. Akishaenda wale watakata pesa zao, hawa wanampatia. Wachina wameinuka ama hawakuinuka? Wameinuka. Mauru Bonaka, tukijaribu kuzungumzia swala la usalama na utangamano baina ya wana Tana River na majirani wao. Swali langu chimbuko lake ni tukio la hivi majuzi ambapo zaidi ya ngamia 100 waliuawa, na inavyodaiwa polisi walikuwa ndani, inavyodaiwa mbunge wa Mwingi ya Kati alikuwa ndani. Ukichukua hatamu za useneta, hili swala zima, mchakato mzima wa amani na utangamano baina ya wana Tana River, jirani wao na wenzao kutoka sehemu mbalimbali za nchi, ungelipa mtazamo upi? Bila shaka ndio jukumu moja hapo la watchman hilo, kwa sababu kwanza sasa Tana River tuna matatizo ya kwamba beacon zetu za mipaka ya Tana River kidogo zina matatizo, mm-hmm. Na ni lazima paikewe uwekezaji mkubwa kwamba sasa ile map ya Tana River na zile beacon zake ziwe established, uh-huh. na ijulikane wazi, hii ndio Tana River, hii kama ni northeastern, ile kama ni eastern, kama nini, iwe wazi. Sa. Ili pae pahana mtafu. Halafu upande mwingine, masahala kama haya mangamia ama nini kwao, unajua ni issue ambayo iko very delicate, mm-hmm. kutokana na kwamba saa nyingine kunatokezea na fitina kwamba watu wakitaka kuzua mtafaruku pahali wanaweza kusingizia hayawani. Wanaenda wakasukuma pahali, okay. watafanya vitu ambavyo visivyoeleweka, alafu wale binadamu watareact, wakireact itasababisha ule vurugu. Kwa sababu kama sahi formula iliyobakia sahi ya kuiba kura ni kusababisha vurugu, watu watoroke, wale watakao wajipigie kura wapite. Unaona, ndio formula ambayo imebakia pekee yake, kwa sababu IBC nao wamejidhatiti sana kulete vimwanga vya kileo vya kuhakikisha kwamba kama ni kuiba tu pale pale kwenye meza inakuwa kazi ni ngumu. Kwa hivyo njia iliyobakia pekee yake, sababisha fujo, watu watandikane, na moja hapo sababu ya kusababisha fujo ni rais kutumia wale hayawani. Walakin hawa hayahani wametumika leo. Kwa nini wametumika? Kutokana na kwamba bado tumejikita kwenye uchungaji, si ufugaji. Tunausingizia ati ni ufugaji. Sasa ile si ufugaji, alafu tunajikita katika ukulima wa uchungaji wa kishamba, mm-hmm. watu wa kizamani, mambo yaliyofanywa na watu 17th century, mm-hmm. 18th century, mm-hmm. tunataka kuendelea kufanya karne 21, mm-hmm. haingii akilini, mm-hmm. unapoweza kufaulu ku create strategic ranching areas ambazo zimepandwa nyasi, chukua pesa, ikiwa leo county government inaweza kuchukua 100 million ikaseta aside kununulia wakulima mbegu, mm-hmm. za watu wakapande nafaka, mm-hmm. watu wakapande chochote wanachotaka, mm-hmm. ndio waweze kuinuka. Kwani county government hiyo itashindwa kuweka na hiyo nyasi pia si mbegu? Nyasi zauzwa kwa mbegu,
Eh? Hizo bohole haziwezi kuchimbwa. Eh, kwa nini wewe unataka kumtesa ng'ombe wangu? Kwa nini wewe unataka kumtesa ngamia wangu? Kwa mzungushe ulimwengu mzima. Mambo yaliyofanywa tangu wakati wa Ibn Battuta ndio nataka kufanya wewe leo. And then you expect to get benefits out of it. It is no longer possible. So kwa mtu ambaye yuko progressive minded na ana roho ya binadamu. Unajua pia katika kwetu kwa zile siasa basi umejikita nazo kwa kiasi kubwa sana. Kwa kama saa hii unakuta watu wako Tana River wako busy. Kila mtu atafuta kura kwenye kabila lake. Sasa peke yangu mimi ndo najikuta najibobea kwa sababu ninatafuta kura kwa kila Mtana River. Kama mambo upuzi upuzi au ushamba ushamba wa kikabila. Maana kama ni Mwarabu nimeoa, kama ni Oromo mke wangu niko naye, kama ni Mpokomo ndugu yangu nao, kama ni Upwani niko nao, babao unaona. Sasa inanisaidia mimi nikipewa nafasi itakuwa ni rahisi sana kulete ama kuhitaji hizi friction. Hii mitafaruku imekuwepo baina wa Pokomo, wa Oromo, wa Wardei, wa Somali. Na njia rahisi zaidi ya kuweza kuondoa, maanake lazima tukubali kwamba Tana River ni county ambao kwa hali ilivyo sasa imepangika katika lugha ya Kiingereza tunasema multi-ethnic. Okay. Si mimi mwenye kusababisha hilo. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alitaka hilo. Wajibu wangu mimi ni kuelimika na kujua hali hii tutaishi nao vipi ili iwe ni faida na siku zote mimi naamini. Kwa watu wenye kuelewa ni kwamba pale ambapo pana mchanganyiko ni kama sikiza unapopewa glasi hapa papo juice na upewe hapa sijui orange juice, lakini ukipewa fruit juice mix si unakuta ile ndio tamu zaidi. Umeona lakini? Ushaona bwana. Sasa Mwafrika shida yake ni kwamba hajawahi kujifundisha kutaka kujua ku harness potential ya multi ethnicity. Mpaka sasa anataka kujikita-kita tu sisi peke yetu, sisi peke yetu, sisi peke yetu. Nyinyi peke yenu hamwezi kwenda kokote hasa kiuchumi. Hamwezi kwenda kokote. Sasa lazima mimi nilime mahindi. Nikilima mahindi kwa mfano kwa wakulima niwalete mwekezaji wa kutengeneza plantation na mahindi. Acha hii mzaha wa serikali wa Kulalu, Galu Kulalu. Ule ni mzaha. Lakini ukileta mwekezaji hapa payo ama public private partnership. Unaona waleta mwekezaji kikweli kweli. Kuwe ndani ya Tana River kwa mfano kuna mwekezaji ameweka eka 100,000 kwenye ukulima wa mahindi. Hawa ng'ombe watapata tabu tena? La. Sio wamepata chakula hapo moja kwa moja? Watanona ama hawanoni? Hawa wapata, wale wapata. Tulia tulia kabisa. Barabara kabisa mpendwa mtazamaji, huu ni upembuzi wa RTN. Tupo naye hapa Mauru Bwanamaka, mwenyekiti wa chama cha Uzalendo ambaye pia anapania useneta wa Tana River, akitupembulia ukweli wa mambo ama akitupa pia upembuzi yakinifu. Ndugu Mauru Bwanamaka, umezungumzia swala la ukabila, umezungumzia uongozi jinsi ulivyo Tana River. Kuna huu mtindo ambao umeibuka wa kuwa na mirengo ya kwamba ama lineup, ni kwamba hivi sasa wewe upo katika, yani wewe unagombea useneta wa Tana River kwa chama cha Uzalendo. Ningependa pia watazamaji wafahamu ni nani ambaye yupo katika mrengo wako, ima hata atakuwa anatoka chama kingine, ambaye anagombea ugavana, ambaye anagombea uwakilishi wa kina mama bungeni. Tunaomba ujaribu kuligusia hilo. Naam, asante sana. Hiyo ndio hali halisi kutokana na kwamba tumeelewa kwamba kwa asilia au kijadi tungetengeneza kwamba mimi nigombee ugavana nini useneta kama Mpokomo na niende kaombe kura wa Mpokomo wangu tu peke yake na nitosheke ile na nishibe hilo. Lakini uongozi wa kata ambao ni serikali ndogo hawezi kwenda hivyo. Lazima pawepo na ushirikiano na wale wengine. Kwa sababu ni wachangiaji wa kimaendeleo, ni wachangiaji wa kikodi, ni wachangiaji wa kihali halisi na maslahi mengi tu. Kwa hivyo ule nimejikuta lazima tu kuna kama kimpangilio kingine ambacho kinaitwa negotiated democracy. Negotiated democracy ni kwamba tuna maeneo matatu. Tuna maeneo matatu ya ubunge katika kaunti ya Tana River. Na katika ile negotiated, ile mpangilio ambao kwa kiasi fulani kuna ushawishi wa kutoka wazee na wenyeji kwa na wakaaji katika ile kaunti, ikawa kwamba wakati fulani imebainika kiti cha ambaye anaogombea ugavana wawe ni watu kutoka Gariseni watatoa mgombea wa ugavana. Kwa kiasi hicho basi wamekuwa wamekushia kumkubali ndugu yangu gavana mtarajiwa Danson Buya Mungatana, ambaye ametoka tena anagombea na chama cha KPP, Kenya People's Patriotic Party. Naye huyu alipopata hatamu hiyo ama heshima hiyo amejisumbua sumbua naye kutafuta mgombea mwenza wa wadhifa ule. Pururu akaenda sehemu za Bura
akatafuta mgombea mwenza Hassan Bare ambaye ni wa jamii kutoka Wardei. Okay. Utuo wanashirikiana katika kwamba ukipewa jukumu la ugavana basi hii kazi ya ugavana itafanywa na huyo ndio gavana na huyo ndio msaidizi wa gavana. Halafu nami vile vile nikajikuta katika fursa ya kupatikaniwa wadhifa wa senator kutoka eneo la Galole. Aha. Sasa na mimi kutoka katika ama katika classification zetu kuwa hapa Pokomo. Okay. Kwa hivyo nikajikuta nimebahatika nami katika tunu hiyo ya kuweza kujiwasilisha kama mgombea wa wadhifa wa useneta. Na hivyo hivyo pia kutokamana na jii yule maridhiano ya kijamii ikakubalika kwamba kitu cha kina mama kipewe watu kutoka ama wanaoshabikia ile fikra yetu kutoka Bura. Na katika Bura pakapatikaniwa mama mama rafiki yetu ambaye anagombea kiti hicho kwa jina Rukia Abdi. Okay. Ni wa asili ya wa, wanaita wa Somali weni au ni wa Somali Tana River hawa. Sawa. Ushafahamu? Tunawafahamu. Halafu hivyo hivyo tena kuna wengine ambao wamepangiwa katika mpangilio kama wa speaker na nyasifa zile zingine. Lakini katika ile bendera kitangulizi katika hiyo hali ni mimi na Mungatana, Hassan Bare na Rukia Abdi. Siku 30 na kitu zimebakia uchaguzi mkuu ufanyike. Iwapo huu mrengo wenu utaibuka mshindi, na iwapo atakosekana mshindi kamilifu kati ya wale ambao wanagombea urais, mimi sipendi kuzungumzia farasi wawili, maana tuko na wengi ambao wanagombea urais, umenifahamu? Pawepo na kitu ambacho kinaitwa runoff. Unaweza ukatugusia kidogo mrengo wenu mtalemea upande gani? No, ni vigumu kuzungumza tutalemea upande gani kwa sasa. Anam. Kwa nidhamu ya kisiasa hiyo haingie akilini. Okay, wala haihalisi kabisa. Aha. Kwa sababu siasa za sasa na siasa za runoff ni ziko na dasturi tofauti. Aha. Kwanza vile tulivyo kwa sasa, unakuta huu mrengo ambao niko mimi kwa kiasi kikubwa umejikita kupendelea upande wa Jubilee. Aha. Kwa kiasi kikubwa. Sasa. Kuna mambo kama hayo. Aha. Lakini unakuta pia si kupendelea Jubilee kipofu kipofu. Kuna aha, pale unaweza kuelewana na wao na pale huelewani na wao. Na kuna pale unaelewana na NASA na pale ambapo huelewani nao. Kwa sababu pia kwa lazima uelewe katika mipangilio ya kisiasa hasa siasa za county, Waingereza wanakuambia all politics are local. Aha. Kwa hivyo kinachotusibu kwa sasa kimuhimu ni yale yanayotuhusu ndani ya county. Yale yanayojiri huko katika serikali kuu ama katika ulingo wa kitaifa kwa sasa hayatuhusu, kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo haendi au yanaenda ndivyo sivyo. Na kuyarekebisha sisi ni kupea attention kule. Lakini basi itakapofika masuala ya runoff, ujue ya kwamba patakuwa baina yetu sisi tumechaguliwa. Ushafahamu? Pindi utakapokuwa tumebahatika kuchaguliwa, sasa tutaangalia runoff inakwenda ni siasa swafi na siasa straightforward. Okay. Kwa sababu unajua sasa pamebaki wagombea wawili peke yake. Sawa sawa. Na wakiwa wamegombea wagombea wawili, inategemea sasa ni mpangilio, ni maelewano gani au ni muafaka gani tutakao kuwa na wewe ndio sisi tujimwae mweki mzima tuseme ni wewe. Tulia hapo hapo. Sana. Kulingana na utafiti wa InfoTrack ambao ulitolewa juzi ni kwamba baadhi ya Wakenya wanaamini ya kwamba hakutakuwa na mshindi wa kura za urais ambaye atapata 50% jumlisha moja na vile vile kupata 25% kutoka maeneo kaunti 24 hapa nchini kwa mujibu wa katiba ili atajwe kuwa rais. Unakubaliana na maoni hayo na hiyo hali? Wewe wasema polepole. Si masahala kukubaliana na maoni hayo. Ala. Iwapo Kenya wamekosa kiongozi nyota kuzusha mapinduzi ya kuweza kuwasababishia wanayotaka wao. Hii ndio fursa yao wao wenyewe kuwa wapinduzi wao wenyewe. Okay. Na kuwa wapinduzi wenyewe, ningewaomba kwa unyenyekevu hizi kura wazigawe. Wakishazigawa ili kuwe na runoff. Watakapopata runoff wa Kenya, nina hakika watapata ile kiongozi ambaye sasa atawaabudu wao. Sio wao watamwabudu yeye. Okay, sawa. Fursa imejijia yenyewe. Wakiamua ni wao wenyewe, lakini wakisema watapitisha mmoja hapa kwa kishindo, basi bila shaka hata waajibikia wao. Atawajibikia wale waliomwezesha yeye kuweza kufaulu kwa kishindo. Ndio tatizo liko hapo. Mheshimiwa, kidogo wakati pia hauturuhusu, lakini hapo awali ulipoanza kutupa upembuzi ya kinifu wako ni kwamba ulikosoa katiba kidogo. Kuna baadhi
kuna baadhi ya wataalamu wanaamini ya kwamba iwapo tutakuwa na runoff kulingana na hali ya utelezi wa katiba, ni kwamba huenda hali ya msukosuko wa kikatiba au constitutional crisis ijitokeze. Tuhuma ama dhana kama hizo unazipokeaje? No, unajua mathalan si kukosoa kama vile ulivyotangulia kusema kwa sababu ya kupenda kusoa. Mimi kwanza hapa nilipo najivunia hii katiba nilipiga no. Kwa sababu sikuikubaliana nayo kwa mambo mengi sana. Aha, okay. Na sijajuta hilo mpaka kesho. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo inatufaidi. Sa, lakini sa, kuna masuala haswa inapokuja muundo msingi wa utawala. Aha. Ninakuta kwamba hapa watu wa Kenya hatukupewa zawadi tunaostahili. Na nitakupa mfano hai. Mm-hmm. India ni inchi ambayo kwamba idadi ya wananchi wake ni takriban Afrika nzima. Aha. India ina waziri mkuu mmoja, ina rais mmoja na mawaziri takriban 23. Sa, sa. Na idadi ya wananchi wake ni zaidi ya Afrika nzima. Largest democracy in the world. And this is a functioning democracy. Yani hata ile Amerika ni mtoto. Sa, sa. Kutokamana na nini? Wako na parliamentary system. Okay. Ya governance. Aha. Parliamentary system inaweza kufanya masikini kama Vajpayee, unaona, inafanya kama huyu ambaye yuko sahihi, unaona, Modi. Modi. Mtu masikini. Aha. Lakini kwa sababu amekulia kwa muundo wa chama, amekalia waziri mkuu, hakukalia waziri mkuu. Kaukalia. Ye, hapa Kenya, kijiinchi kidogo, chenye watu takriban milioni 45. Wewe, unafikiria, unaweza kuanza kuwa youth leader. Da, sina hata hiyo ndoto. Paka uende USB nini, secretary general. Paka ndo uje uwe prime minister hapa Kenya. Unaona hali kama hiyo? Na inashindishwa hali hiyo kutokamana na kwamba, tulisema tunafanya mapinduzi ya katiba, tukafanya reforms ya katiba, lakini tuna pale tulipopingwa chenga kwa sababu ya ubinafsi wetu. Na hawa wanaojifanya wanapiga kelele sahihi walitiwa shahawa, yani hamu ya shahawa kiubinafsi. Wakaambia kwa nini wewe upinge mfumo huu na wewe ndio utakwenda kuwa rais? Basi wakakubali, walipokubali wakapigwa chenga. Unaona? Kwa hivyo kitu iliyoko ni kwamba paeza pawe na constitutional crisis chembelecho unavyosema. Kutokamana watu na huto na utaalamu wa kikatiba, watu ni mahodari tu kwa kuzua fitina, kwa kuzua mapungufu na ama kwa kuzua makamilifu. So. Walakini, katiba si Biblia wala Qurani. Chembelecho tuambia Biblia iliandikwa na wenyewe, Qurani pia tulipokea imeandikwa na wenyewe, ushafahamu? Sasa ruhusa amendment hakuna. Okay. Katiba si inafanywa amendment. Lazima. Na kwa sheria kuimarika, lazima ipatikane na changamoto, ndio zile changamoto tuzijue tutazikwepa namna gani. Walakini, mambo ya crisis acha. Tatizo tuko nalo ni kwamba hiyo referendum ama hiyo runoff tutaimanage namna gani? Unaona? Okay. Hapo ndo tatizo. Aha. Kwa sababu wakati unaenda runoff lazima government iendelee kufunction. Naam. Sasa ni nani ana function? Na wote hawa wamekita sasa ni mababe. Aha. Kila mmoja. Okay. Na kwa shida kwamba huu mfumo wa utawala tuko nao ni mfumo wa kimagharibi. Aha. Na Waafrika walikubali mfumo wa kikaribu, lakini tabia za kimagharibi hawakuzikubali. Sasa unaona, ndipo unakuta ndani ya Uingereza wakipiga kura hawana haja ya biometric voter identification nini machines. Hawana haja. Watu huandika kura, hupiga kura kwa pencil, wakaeka kwenye post office box, ikaenda watu wakahesabu kura yao, shapiga. Hapo utalifanya hilo? Ala. Kwa sababu gani? Tumeiga miundo msingi, lakini tabia tumeikinai, tumeikata. Okay. Kwa hivyo chochote tutakachochukua kwetu ni tatatizo au changamoto, itakotokana na udhaifu wa tabia zetu. Sio kutokana udhaifu wa sheria na katiba. Kwa sababu kila changamoto tunaipata, tunao nafasi ya kuweza kuimarisha na kuhakikisha hatuendi huko. Sio kama tumeelewa. Sawa kabisa. Na mwisho kabisa, Mauru Bwana Maka, mheshimiwa mtarajiwa, seneta mtarajiwa, ni kwamba kamera yako ni hii hapa. Kwa dakika moja ama mbili, ni usia gani unawapa wana Tana River na Wakenya kwa ujumla? Naam, wasia ambao ningependa kuwapatia wa Tana River na Wakenya ni kuwafahamisha kwamba ukimuona kobe ya mti ujue amepandishwa. Na kwa kuweza kuelewesha upate kufahamu maksudi ya msemo huo ni kumoja. Ukiona watu wanaishi maisha hali ya juu, ukiona watu wana maendeleo, ukiona watu wameimarika, ni watu walishughulikia, walifanyia kazi, walijibidisha. Lazima tuweze kujikita kwa kupenda maendeleo. Lazima tuweze kujikita katika ubunifu, uzalishaji. Lazima tuweze kujikita katika uwezeshaji na kupendana. Lazima tujikite kwenye uzalendo. Lazima tujikite kwenye kupenda kaunti yetu na kuilinda. Lazima tujikite katika kupenda nchi yetu na kuilinda. Lazima tujitolee kuwajibika. Tusielewe ya kwamba kuwa na senti nyingi kochokocho ukadhani ndio fani ya maisha. Uweza ukawa na senti zako lakini daktari akakwambia usile nyama.
weza kuona senti zako akaambia usile mkate mweupe. Faida yake ni nini kiasi ya kwamba utakuwa wewe ni mwajibu kama ni kiongozi wa nini wa serikali au ni ni afisa wa huduma ya umma, alafu unawekeza ufisadi mbele, unakinai kuweza kuwezesha watu wako, kuwatumikia watu wako, na unaweka mapato ya kibinafsi mbele ukidhani ya kwamba huko ndio utakakusaidia kuishi vizuri. La hasha. Lazima tujikite katika uzalendo, na uzalendo ni sole swa makuma. Nami mimi kama najitolea kuwa kiongozi, iwapo na watu wangu watakubali waridhike na mimi wanichague, niko tayari kuingiza muongozo na muondoko na falsafa na nidhamu ya hali ya juu sana katika uwajibikaji wangu kwa wadhifa ambao ninaogombea, ambao utachangia kwa kiasi kubwa kufanya maisha ya Watanariva yawe bora, kufanya maisha ya Watanariva yawe dhahabu, kufanya maisha ya Watanariva yawe ya kupendeza, na hatimaye kuitumikia Jamhuri ya Kenya kama nchi yangu ambayo naojivunia, kwa sababu sina pengine popote ambapo naweza kuita kwetu ila ni Kenya. Kwa hivyo nina wajibu kwa uhai wangu, kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu, kwa hikma yangu, kuhakikisha ninawajibika na sifanyi mzaha wadhifa ambao ninaugombea. Naam, asante sana. Huyo alikuwa ni Maur Bwanamaka ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Uzalendo na pia mgombea useneta huko Tana River. Na hiki kilikuwa ni kikao cha upembuzi wa RTN. Kwa niaba ya fundi mitambo wangu Gaishant, ni mimi wenu Abdi Ahmed Abdullahi nikiwaambia endelea kuyatazama makala mbalimbali ya RTN kwa Kisomali na kwa Kiingereza pia. Asanteni. Halkani wa RTN.